Ningependa kutambua pia all chair persons, wona wingi wa mdewela wa institution, Mheshimiwa Olenganel, abo ofisini yu, all our guests in today's national championship. Tuasema karibu sana. Aya, muziki, muzika. Hizo ni ngoma zetu, kwa wale hawakuwa waulize Nyatome. Tunauliza washindi wa hama, hama women, hama women, washindi wa discus, washindi wa discus, wote wanaume, kina dada washindi wa discus, waje kwa zawadi. Hama women, waje kwa zawadi. Long jump women, long jump women, long jump men, come for presentation. Also, shot women, shot women, 100 meters hurdles women, come for presentation. Jawadi kwa zawadi, haraka iwezekanavyo. Wale washindi nimetaja, shot women, 100 meters hurdles women, hama women, discus women, long jump women, and long jump men. Thank you. Twende brother, twende nige. Weke kufinga ngai pa ya Musa, kono minga na zaibu mba. Mwe mama mu, webi, ngai na balaka, na kivoksa. Nabota, Bungo, Soki de Yama, Kuntacha Kamatema, Kopaniko Fina Kaimba, Pingumbo is a Limaladite, Pingumbo is a Limaladite, Bamu, Yumuasi Alibala, Nakamwa Kayo, Okutamu and Nabambia Sakame, Nakatia Sakuana, Nabambia Dimita, Osa Tamba Kumba de Baya, Ipapa Yase, Yeah.
na lobi na kumbi ngambo mpona za ngomba yo moko yebisa ngai ambayo nakuli na poto mo oya kotokolonga yango na kosesina ekoma yo awa oyebisina mobana tokango zofu wa parti na 6 heures du matin na mini après minuit soka telefone yo okamaki kisi ya bango okombi ndako na mitema kobana bala na tita molokosanda po oyebi te mobana atoka na 6 heures du matin ntango ya telefone na yo yoka ndenge oyebisaka na mobai na yo Yeah.
Asante sana, asante sana. Abonji, 5 laps to go. Kule mbele ni Fela Chenejimbi ya Nangodi wa Kenge. Yuko pale Bitiche Kwech, Bitiche Kwech. Katika nafasi ya tatu sasa. Yuko pia pale Brenda Chepchumba. No, it is missing. Studio, Julia. Mambo yanaendelea vizuri kabisa. Breakfast again. Leo uwanjani naona Lapstar pale. Natuonyesha mizunguko mitatu. Asante sana Mwaniki. Kule mbele ni Sina Jebeji. Wa pili Big Ship. Wa tatu ni Kakuna Mnyaga. National Police Service. Jebeji no KDM. Jebeji is a renowned engineer of the program. Today we present the KDM. The five of me, Jesus Jebet, of course, with the call, we can go back to, was it Finland, where there was a blended pitch between two Ethiopians and Maha. That was again one of the toughest, one of the toughest. Basi kule mbele majeshi yanaongoza wakifuatiwa na wanariadha wawili kutoka National Police Service. Kweli kabisa, mbele ni Sene Jebetini, Beatrice Jebet, Caroline Nyaga, Ibora Chemtai of Nairobi, KDF Police Nairobi, Sene Jebetini, Beatrice Jebet, Caroline Nyaga, Ibora Chemtai, Nairobi. Brenda Chepchumba of Modric in the 50 position now. 2 laps to go. Osana Jebetin. Remember, she is a 1500 meters runner. Now, battling out with the 5000 meters system competitors. In this particular race, this is Jebet. Jebet, Brenda Jebet is Jebet. Jebet, let's go. 400 meters to go now. Leading 360 meters to go. Police. Naona mwenyekiti. Bwana Bunei. Yeye chini akukaliki. Haya. 270 meters to go now. Police to go. Arrive now, police. Leading now. 230 meters to go. There she is, carrying the last 200 meters then. 200 meters to go, this is the best. Closing the main chest to the Kamal Mnyaga of the National Police Service. Sailor of the team of the Kenya Defense Forces. 120 meters to go now. Now coming to the hook stretch. The hook stretch is there now.
Thompson. That is Mitch Gibbon. At a time of 15 minutes, 30 seconds, 15.15 out of kill time. In the fourth place is Deborah Cheptai and Brenda Chepkemba. Tumei ameamua kofia yake na kuwashukuru wanariadha hao kutoka National Police kuweza kupata nafasi hizo bora mita 5000 kwa upande wa binadamu. Kumbuka sasa muda wa kufuzu kwa upande wa kinadada ni dakika 16 na sekunde dakika 16 na sekunde 18 na tayari hao wanariadha watatu wako ndani ya qualifying standard ya Africa Senior Championship ambayo itafanyika kule Mauritius. Kwenda kwa mita 100 finali wake kwa wanaume na vile vile mita 3000 kuruka vizuizi na maji, wanatakana wapige ripoti kule koru. Kwa sasa 3000 meters two pitches wanahitajika wafike kule upande wa kinadada kule koru. Kwa sasa vile vile